Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Anoint Amani, mwimbaji wa nyimbo za injili kutoka Tanzania. Ya samani naongea kidogo tofauti na siku nyingine kwa sababu naumwa. Lakini namshukuru Mungu, naendelea kuimarika. Nashukuru wote mnaoniombea huko, hata kama mjui nini nakutana nacho, lakini vita ni kubwa. Shetani hapendi kuona kijana mdogo kama mimi anashindana naye, au nimeshika bendera ya Kristo kabisa na kuitangaza injili. Shetani anachukia, hapendi. Kwa hiyo naomba mnaoniombea, endeleeni kuniombea, msikate tamaa. Niombeeni, niombeeni sana. Nakuja Mombasa, watu wa Mombasa, niko jirani tu hapa, lakini kuanzia tarehe leo tarehe nne mwezi wa sita, tarehe sita nitakuwa official niko Mombasa. Tarehe sita mwezi June nitakuwa niko Mombasa, tutakaa hapo kama siku tano hivi sita, na shuti wimbo wangu mpya, na shuti movie, kuna filamu na shuti, kuna nyimbo inahitaji watu sana. Kwa watu wa Mombasa, nataka nifanye na nyie kazi. Kama kuna mtu pia anataka mtumikie Mungu pamoja na mimi, ulikuwa natamani tuonane nini, karibu sana. Bwana Yesu amenipa kibali tena kwa ajili ya Mombasa. Utofauti wa Mombasa na sehemu nyingine zote ambazo nimetembea ni kwamba trip hii Mombasa nakuja na producer wangu. Yaani nitakuwa na producer. Waimbaji wote mnaotamani kurekodi Aya Tones, mmesikia Aya iko Tanzania, imerekodi Mama Sukuma, imerekodi Hauzoeleki Kamwe. Jehova Hauzoeleki Kamwe. Kwa hiyo tutakuwa na nina producer wangu na ni director pia kwa tunashuti. Karibuni sana waimbaji, unataka kurekodi Aya, safi. Sio lazima uimbe na mimi. Hata ukitaka kurekodi mwenyewe imba, kazi bei rahisi tu. Nitakwambia gharama, usiache hii fursa. Mungu akubariki. Tunasafiri timu ya Aya, tuko hapo. Waimbaji, wasanii, watu wa kawaida wanataka kushoot na mimi. Karibu sana tufanye video pamoja. Ya Anoint Amani, lakini pia chochote unachotaka kushare na sisi, tuko pamoja. Maadamu tu kinampa Mungu tukufu sana. Asante, Mungu awabariki. Niombe, nitakuwa sawa tu. Mombasa, mtu ambaye anasimamia, yani manake ana ndiye anasimamia mapokezi, watu wote wanaotaka kuniona, kama mebahatika, nitakuwa chini ya Destimon. Destimon ndio kama manager wangu kwa muda hapo. Yaani mtu ambaye anajua wapi tunaenda, location na nini. Kwa watu mnaomfahamu Destimon jamani, mtafute Destimon, kila kitu kitakuwa sawa. Tuko pamoja. Mungu akiinua wengine tutawaambia, lakini kwa sasa Destimon ndio mwenyeji wetu. Mungu awabariki sana. Tupo Destimon anajua, atakuwa anajua Anoint yuko wapi. Ndiyo, santeni, Mungu awabariki sana. Tuko pamoja, wachungaji jamani, wachungaji, waimbaji, mganga mpumbavu anaendelea kushambuliwa mpaka watuachie. Amen.